Tunataka haraka sana, kama sasa ama kama si sasa, ni jana, waziri wa elimu Profesa Magoha aombe msamaha watu wote na walimu na wasimamizi wote wa masomo ama elimu katika kaunti ya Uasin Gishu, ili kwamba tuendelee na kazi ya kawaida. Sisi tuliona sio vizuri mbele ya kila mtu, waandishi wa habari walikuwa pale, wanafunzi walikuwa pale, wazazi walikuwa pale, wafanyikazi wa serikali ambao wako chini ya daktari Gitonga Mbaka ambaye ni county director wetu walikuwa pale. Ni jambo sana ambalo tunaona kweli kabisa, mimi binafsi na kwa niaba walimu tunakashifu na tunauliza profesa aombe msamaha. Kuna rubbles ambazo zinatoka kwa ujenzi zinachotwa zikiwekwa kando, na hii ni kazi ambayo inaelekea kila siku. So wakati ule kazi hiyo ilikuwa inaendelea, na kwa hivyo sio haki kusema kwamba shule hiyo ilikuwa chafu. Shule hiyo ilikuwa kwamba wanaleta material ya ujenzi ambayo baadaye jioni ingekusanywa na kuweka kando, na hivyo ndio waziri akaamuru wanafunzi na walimu wote. Aibu sana kuuliza walimu wakote takataka na wanafunzi kwa jumla, na kazi hiyo ilikuwa ikiendelea kila siku. Takataka hiyo ilikuwa ya siku moja, ilikuwa ya siku wiki moja, ilikuwa ya siku moja hiyo asubuhi peke yake. So mimi naona alitukosea heshima, na mimi nataka aombe msamaha. Na kwa hivyo sio haki kusema kwamba shule hiyo ilikuwa chafu. Shule hiyo ilikuwa kwamba wanaleta material ya ujenzi ambayo baadaye jioni ingekusanywa na kuweka kando, na hivyo ndio waziri akaamuru wanafunzi na walimu wote. Aibu sana kuuliza walimu wakote takataka na wanafunzi kwa jumla, na kazi hiyo ilikuwa ikiendelea kila siku. Takataka hiyo ilikuwa ya siku moja, ilikuwa ya siku wiki moja, ilikuwa ya siku moja hiyo asubuhi peke yake. So mimi naona alitukosea heshima, na mimi nataka aombe msamaha. Asipoomba msamaha, tuna mambo ambayo sisi tunaweza kufanya kama chama na wale wasimamizi wetu wa elimu wote katika kaunti ya Uasin Gishu. Sisi tuna nafasi ya kumshtaki mbele ya tume ya haki na binadamu kwa sababu alikiuka haki ya kibinadamu ya mfanyakazi wetu mmoja. Na pili, tuna uwezo wa kususia mikutano yake yote katika kaunti ya Uasin Gishu. Iwapo atakuja Uasin Gishu kaunti leo, kesho au kesho kutwa, akija na ziara ya kikazi, tutauliza wote wasusie mkutano wake. Na tatu, tuna uwezo ama tunajaribu kuona kama tutaweza kuandika barua kwa rais wa nchi hii achukue nafasi ya kumfuta kazi waziri huyu, kwa sababu wajua mtu wa kiwango ile akituzi wafanyikazi ni kama rais ametuzi wafanyikazi. Na mimi binafsi kwa heshima sijaona rais akituzi mfanyikazi yote. Daktari Gitonga Mbaka, yeye ni mtu amesoma, amefanya kazi kwa serikali karibu miaka 30 na kitu. Ni mzee wa heshima, tunamheshimu kama kiongozi wa kitengo cha elimu kaunti ya Uasin Gishu. Na kwamba alivyotusiwa sisi, kwanza binafsi mimi nataka niseme ni jambo mbaya sana. Ni jambo la kudunisha mtu ambaye amesoma, ako na PhD, na jambo ambalo pia linadunisha wazee kina Njuri Ncheke. Daktari Gitonga Mbaka ni namba 854 kwa Njuri Ncheke. Mbali na kuomba msamaha walimu wa Uasin Gishu County, aombe msamaha wazee ambao ni wenye kuendesha nchi na pia ni viongozi wa kutoka eneo la Meru.